Hizi recoil tunaenda kuonyesha namna ya kuforgia bet kwenye simu yako kwenye hizi space zinazokuwa zimebaki. Basi kitu cha kwanza itabidi uwe na blog yako. Unaweza kuwa na blogg ndio hii ndio ukiweka hapo na kujuzi gundi. Hizi blogg zinapatikana mikoa yote kwa bei ndogo kabisa. Unakuwa na utanji wake, utakuwa na karatasi hapo ndio utakuambia kama nini. Basi baada ya kuwa hiyo karatasi naliweka hapa. Baada ya kuweka hiyo karatasi hapo nyuma, kwa nini naliweka karatasi? Kwa sababu ya kuzuia ile contact ya betri na blogg, ili betri yake ina uwezo wa kutoka na kuingia. Baada ya hapo nakuja kuangusha ile blogg ambayo ni blue. Safi, mambo vipi? Ya pesa bwana, hali mbaya hapa kwanza ni nashinda kweli. Niambie mzee wa Mazimbo leo. Safi kwema. Nilikuwa na kipindi. Kuweka hapo. Tutangojea mpaka ikauke. Unaweza kuwa na rubber band au ukazungusha. Basi baada ya dakika chache tu hapo na kwenda kauka. Basi tutakuja na upande huu ili beti tangu kwa imekaa isiwe linacheza cheza. Upande huu sababu ni space kubwa sana, gundi nyingi sana, ili tuandae karatasi tena. Weka hapo. Unaona umekaa hivyo. Tutachukua tuweke vizuri. Vile itabidi kuweka na karatasi ya upande wa pili ambayo utakaa upande wa betri. Ili betri yetu isije kaungana na blogg kabisa. Tenda kutanguliza tanguliza hiyo blogg yetu chini hapa. Baada ya kutanguliza tunapata ile karatasi ambayo tulikuwa tumeliandaa. Tunapata blogg yetu. Mradi hii karatasi sijakaja kuchomoka. Baada ya kuweka hapo tusubiri dakika chache tu.
tatu, vile tatu. Ni simple sana. Ndio kuosha na simiti. Tutabidi tuichome ili gundi libaki juu isinati. Bakatasi angalia kauka tunachana ili utalichonga vizuri. Tutatoa chini, tutatoa na vile itakuwa ni sita. Betri ndio hiyo, tutapachika na ufuniko hautasumbua. Naomba ni change. Tutacheki volt ili ziko chini. Sasa tuweka betri kwetu ndio kisha terminal zinapokaa zinashika. Ndio tunakava ndio na kama shika. Subscribe sasa, utie and zile college. Zemo yote, zemo again. Asante.